And we know him. Ndio ako hapo Simba zameka car wash. He has no approval even for that car wash. So vile amebomoa hii shule, even his car wash itaenda chini. Niguo wari muheto wa gavana wa Nairobi Mike Sonko mthenya wa Jumamothi. Kishaja magike kia umamori wa kanitha wa City na shukuru wa kinda start ni kio gea shogire ili Sonko kubura oriakure rikana nwe mwene mugo dawoyo oha mwena fiashara igishia ke. Jumatato katakatika mwishi wa Nairobi kiharu inigeke haria harari fiashara itiganete ha mwena shio kiharu gea kwa igagari shiaro keruo kumumoruo. Kiri akirari fiashara ya maudo matiganete megi ya gari kia haraga niyogea tigara shuma na mafati. Si tumekuja kama kawaida kazini. Kidogo mwendo wa saa 3:30 tunaona watu wa munisipa kikuja wakishika watu kiolela olela. Tukidhani ni goons kwa sababu hawangeweza kujitambulisha kwetu. Na kwa maana yake hawakuweza kujitambulisha kwetu, waliweza kushika baadhi ya staffs wangu. Na saizi staffs wangu wamepelekwa kotini. Mwena umwe ene fiashara magithara ido shio, mwena uge amomori magithia na bere na wera ori ya madhe tu marute. Nigisha jama kiri ya kigushire hiri ya heto kiri ya hige, goko wa ahuri fiashara ari ya maroka kahaha magikayane kuhamurithio. We picked the few staff around, tuka beba beba mifuko, tuka jaribu kusalvage. Majama wakambia tokeni. So hata there was no prior warning, hakuna kitu tuliambiwa. So watu wametuamkia hivyo. Muruga mireri wa fiashara ino eri ya yoweka neta Pimp My Ride, arauga otiganuga takatika Sonko na mwene kia geke, doagiri ruone kuhuthika kwenye maria ya domatare na mahetia. Kama munajua sheria, sarakasi, wache sheria chukua mkondo wake. Wewe kama unawasama na tajiri wangu, hiyo ni wasama katu wewe na yeye. Simas haikukua mali ilibomolewa juzi. Gari ili ya shuma kiharo inigeke, ikururirio ginyagia wafishi shia City Hall goku Nairobi. Girifotra Inoro TV, jitago gathoni, waje here.